Kuna wakati unatamani uwepo wa Mungu karibu yako. Kupata mahubiri uweze kuwakaribisha kwenye Yesu. Namna ya kumuomba Mungu. Walike wengine kwa sababu tunataka kuabudu na wewe. Kumsifu na kuabudu. Karibu tumsifu na kumwimbia Mungu pamoja. Bila kupitwa na taarifa zote za gospel mwinguni. Hii ni Swahili Gospel. Ndugu yangu mpendwa, habari za saizi. Napenda kuja kujifunza na wewe muda huu somo linalohusu kufunga. Nilishatoa somo hili kipindi kilichotangulia, lakini vipo vitu kadhaa ambavyo nimeona kwamba tena tupate kushirikiana, hasa na wale ambao wamefanya kufunga kuwa tabia yao au wanajua siri kubwa iliyoko ndani ya kufunga. Lakini hata wewe ambaye hujafanya kufunga kuwa sehemu ya maisha yako na hujajua siri iliyojificha ndani ya kufunga, na kukaribisha usikilize somo hili na masomo mengine, utajua kama kufunga kuna umuhimu kubwa sana katika maisha yetu. Hili somo linasema kufunga na kuomba. Lisikilize tena hata kama ulishasikiliza somo langu lile la kwanza tena ambalo linahusu kufunga na kuomba. Lipo kundi hili maalum ambalo watu wamejitolea kufunga na kuomba kwa ajili ya watu wengine. Wao kawaida yao ni kufunga na kumuomba Mungu, na ni kundi maalum la maombi ambalo nimeona ni share nao hili somo ambalo linahusu kufunga na kuomba. Lakini nakukaribisha nawe pia upate kulisikiliza, litafanya kitu ndani yako juu ya kufunga kwako na juu ya kuomba kwako. Kufunga ni kujikana nafsi ili kumtukuza Mungu au kumuomba Mungu kwa jambo fulani. Ni kujinyima chakula ili uzame kwenye maombi zaidi. Tukisoma pale Isaya 58 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema kwamba, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umuonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Hii ndio somo ya kweli. Huu ndio mfungo wa kweli wa kutenda mambo mema kwa watu wengine. Asiye na njaa mpe chakula, asiye na pa kulala mpe pa kulala, asiye na nguo mpe nguo. Hiyo ndio somo ya kweli. Tukiendelea kwamba yapo mambo ya kuangalia au ya kufanya unapofunga. Yapo mambo ambayo unatakiwa ufanye unapokuwa umefunga. Jambo la kwanza ambalo nimeliona ni kwanza ujue ni nini kinachokusukuma kufunga. Kwa nini uamue kufunga? Kwa nini nini kinachokufanya hasa uamue kama sasa naamua kufunga ili nimlilie Mungu? Ni lazima uwe na sababu maalum inayokufanya ufunge. Tukichukua mfano wa Esther, soma pale Esther 4 mstari wa 16 inasema kwamba, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushan, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Esther anawaambia watu wake wakafunge. Lakini nini lengo la kufunga? Nini kilichomfanya Esther aende kufunga? Esther anaenda kufunga kwa sababu anajua kwamba anaenda nyumbani kwa mfalme. Anaenda kuingia kwa mfalme, ambapo ili uingie kwa mfalme ni lazima kulikuwa na taratibu kwamba uwe umeitwa na mfalme. Lakini lengo lake la kufunga ni kwamba Mungu amtangulie, aingie kwa mfalme bila kupata madhara yoyote yale, na lengo lake likatimie. Kwa ni lazima uwe na lengo linalokufanya ukafunge. Tukisoma Samueli waraka wa kwanza 7 mstari wa 6 nao inasema kwamba, watakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hawa wana wa Israeli walifunga kwa sababu walijua wamemtenda Bwana dhambi.
Kumbe pia kufunga, unafunga ukiwa na lengo maalum. Kama hao walivyokuwa wamemtenda Bwana dhambi, walifunga ili kumuomba Bwana. Kwa ni lazima uwe na lengo linalokusukuma kwenda kufunga. Lakini tukisoma pia Samueli waraka wa pili 1:12 ambayo inasema kwamba wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathan mwanawe na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli kwa sababu wameanguka kwa upanga. Hawa nao walifunga wakiwa na sababu za kufunga. Walifunga wakimlilia Bwana, maana walikuwa wameona wameshindwa, wameanguka kwa upanga, wakaona wamlilie Bwana. Kumbe kufunga ni lazima uwe na sababu maalum inayokusukuma ufunge. Lazima roho wa Mungu akuongoze, uwe na sababu inayokusukuma kwenda kufunga. Jambo la pili tutakaloliangalia, amua aina ya mfungo. Kwamba unapoenda kufunga ni lazima uamue aina ya mfungo ambao unaenda kufunga kulingana na roho wa Mungu atakavyokuongoza. Lazima uamue aina ya mfungo. Tukisoma pale Danieli 1:12 inasema kwamba walikula mboga na maji tu. Unaweza kwenda ukaisoma. Wao waliamua kuacha vitu vyote, wakala mboga na maji tu. Hiyo ni aina ya mfungo. Lakini nyingine ukisoma katika Paulo, ukimsoma Paulo Wakorintho 9:9 inasema kwamba hakula kwa muda wa siku tatu, hakula chochote kwa muda wa siku tatu. Hiyo ni aina ya mfungo. Kwamba kuna kule kufunga, unaamua nifunge sitakula chochote. Lazima uamue unafunga mfungo wa aina gani. Lakini ukisoma Esther pia, Esther 4:15-16 inasema kwamba hawakula kitu chochote kile. Esther na ndugu zake walipoamua kufunga, hawakula kitu chochote kile kwa muda wa siku tatu. Hiyo ni aina ya kufunga. Lakini unaweza kufunga pia kwa kuacha mlo mmoja. Unaweza kufunga pia kwa kuacha milo miwili ukala mlo mmoja. Unaweza kufunga ukanywa maji tu au ukala mboga tu. Hiyo ni aina za mfungo. Kama unapoamua kufunga, lazima uamue kwamba unafunga mfungo wa aina gani. Lakini uamue pia kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwamba Roho akuongoze. Cha tatu, amua kwa kuongozwa na Roho unafunga kwa muda gani. Esther na ndugu zake, ukisoma pale Esther 4:16 walifunga kwa muda wa siku tatu. Lakini ukisoma pia Musa alifunga kwa muda wa siku 40 kutoka 34:28. Ukimsoma Daniel, Daniel 10:1-3 walifunga kwa muda wa siku tatu. Kwa ni lazima pia uamue, pia ukimwangalia Yesu alifunga kwa muda wa siku 40. Kwa ni lazima pia uamue kama ninafunga kwa muda wa siku ngapi. Tumesema cha kwanza, amua ni nini kinachokusukuma kufunga. Kwa nini unaamua kufunga? Kwa kuongozwa na Roho. Cha pili, amua aina ya mfungo unaotaka kufunga. Ni aina gani ya mfungo ambao unataka kufunge? Je, ni wa kutokula kabisa kila kitu? Je, ni wa kunywa maji tu? Je, ni wa kula mboga tu? Je, unaacha milo mingapi? Je, ni mlo wa asubuhi tu unaacha? Je, ni mlo wa mchana tu? Lakini katika familia pia, wewe mke na mume, mnaweza mkaamua pia kutengana kwa muda ili tu kumuomba Mungu. Hivyo ni vitu vitatu hivyo viangalie. Cha nne, kuna kitu ambacho pia unatakiwa ukiangalie, kwamba kabla ya kuanza kufunga, sio unaamua tu kwamba leo nafunga, leo naamua kufunga. Yapo mambo ambayo inabidi uyafanye kabla ya kuanza kufunga. Jambo la kwanza, rekebisha mahusiano yako na Mungu wako. Unapoenda kuamua kwamba nataka nifunge niongee na Mungu wangu, kwanza rekebisha mahusiano yako na Mungu wako. Ukisoma pale Isaya 29, pale Isaya 29 msali wa Isaya 29 msali wa 10 na 13. Tuangalie Isaya 29 msali wa 13 inasema kwamba Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya mwanadamu waliofundishwa. Kwamba unamkaribia Bwana lakini moyo wako umefarakana naye. Kwa jambo la kwanza kabla hujafunga, rekebisha mahusiano yako na Mungu wako. Tukisoma pia Isaya 29:59 mstari wa pili inasema kwamba lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Dhambi zenu zimemfanya Bwana aufiche uso wake. Inakuwaje unaenda kufunga unakumwomba Mungu kumbe Bwana ameuficha uso wake usione kwa sababu ya dhambi zako? Kwa kabla hujafunga, ndugu yangu, rekebisha mahusiano yako na Mungu wako. Rekebisha mahusiano yako na Mungu wako. Lakini pia rekebisha mahusiano yako na watu wengine. Kama yupo uliyekosana naye, kama yupo ambaye huelewani naye, kwanza rudisha mahusiano yako na yeye, ndipo uende kumwomba Mungu, ndipo uende kumlilia Mungu. Ni mara nyingi inawezekana unafunga huku una visa na watu. Unafunga huku huna maelewano na watu fulani. Unafunga huku una kinyongo na mtu fulani. Ndugu yangu, unashinda njaa tu. Unashinda njaa tu. Wala huo mfunga ukusaidi chochote. Ni pale ambapo utarekebisha mahusiano na watu wengine, mahusiano na watu uliokosana nao, ndipo mfungo wako utafanya kazi. Karekebisha mahusiano na watu wengine. Karekebisha mahusiano yako na mtu uliyekosana naye. Ndipo uende kufunga na kumwomba Mungu, atakusikia. Tukisoma katika Yakobo 5 mstari wa 16 inasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Nenda karekebishe mahusiano yako na watu wengine kabla, ndugu yangu, haujapanga au haujaenda kufunga. Lakini pia tukisoma Yohana 15 sura 12 inasema kwamba amini amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Kwamba tukapendane. Inakuwaje uende mbele za Bwana huko namchukia ndugu yako? Inakuwaje ufunge na kuomba namchukia ndugu yako? Ndugu yangu, unashinda njaa. Unajishindisha njaa isiyo na manufaa. Nenda kale chakula. Lakini kama unataka kufunga kweli, nenda kwanza rekebisha mahusiano yako na mtu mwingine uliyekosana naye. Rekebisha mahusiano yako na Mungu, alafu ndipo uende kufunga na kumwomba Mungu atasikia kilio chako. Lakini vipo vitu vingine pia ambavyo nimeamua kuviangalia au nimeamua kuvileta kwenu ili tuviangalie kwa pamoja. Kwamba unapokuwa katika mfungo, moja, omba mara kwa mara kwa kupanga ratiba yako ya maombi. Omba mara kwa mara. Ukisoma pale Luka 3 mstari wa 37 inasema, naye ni mjane wa miaka 84 haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Unaweza kaenda ukasoma hicho kisa zaidi, kwamba yeye hukaa hekalu kwa Bwana kwa kufunga na kuomba. Kwa ni lazima uwe na mpango maalum, uwe na ratiba maalum ya maombi yako uliopanga kumwomba Mungu. Ni lazima uwe na ratiba maalum ya kumwomba Mungu. Tukisoma pia pale katika Luka hiyo 18 mstari wa 7 hadi wa 8 inasema kwamba na Mungu, je, hata wapatia haki wateule wake wanaoamini mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hayo yote ni mafungo ambayo yanaonyesha kwamba tunapaswa kuwa na ratiba maalum. Tunapaswa kuwa na ratiba nzuri ili Mungu atupatie haki yake, ili Mungu asikie kilio chetu, ili Mungu asikie maombi yetu. Lakini pia tukiona kitu kingine ni kwamba ikiwezekana achana na medias. Unapofunga achana na Facebook, achana na WhatsApp. Kama haina grupu la maombi mnaloshirikiana nalo, achana na WhatsApp, achana na Facebook, achana na Twitter, achana na mitandao yote, Instagram ya kijamii, maana inawezi kahamisha lengo lako zuri na kuwaza vitu vingine na kuondoa connection nzuri iliyokuwepo kati yako na Mungu wako. Maana Mungu ametega masikio anasikia kilio chako, alafu wewe unaenda WhatsApp, alafu wewe unaenda Facebook, alafu wewe unaenda Twitter. Tuachane na vitu hivyo tunapofunga tukimlilia Mungu. Unapofunga ukimlilia Mungu, Mungu atusaidie tuweze kuachana navyo. Ikiwezekana siku yetu zime hata simu zetu, kwamba leo ni siku yangu maalum ya kuongea na Mungu wangu. Nimefunga niongee na Mungu wangu. Angalia utafanyaje, ndugu yangu, ili maombi yetu yapate kusikiwa na Bwana. Kitu kingine, ukiweza jitenge na watu ili uwe na muda mzuri wa kuongea na Mungu wako. Ukiweza jitenge na watu. Ukiweza jitafuta faraga
pata faraga fulani ya kuwa na connection nzuri na Mungu wako, ya kuongea na Mungu wako. Ukiweza pata sehemu nzuri, nenda sehemu fulani, tafuta sehemu fulani ambayo itakufanya muda wote uwe na connection nzuri na Mungu wako, muda wote uongee na Mungu wako. Ikiwezekana jitenge na watu. Ukisoma pale waraka wa pili wa Samueli 12 mstari wa 16, waraka wa pili wa Samueli 12 mstari wa 16, pale kuna kitu ambacho kimeelezwa, waraka wa pili wa Samueli 12 mstari wa 16, ambaye anasema kwamba basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Alitafuta faraga, akaingia, akalala usiku kucha chini alipokuwa akimwomba Mungu kwa ajili ya mtoto wake. Hivyo ndivyo Daudi alivyotafuta faraga yake. Daudi hakutafuta kujichanganya na watu, alijitenga, akatafuta sehemu maalum ili apate kuongea na Mungu wake vizuri. Basi ndugu yangu, ikiwezekana jitenge na watu, tafuta faraga ili uwe na mawasiliano mazuri na Mungu wako. Jambo jingine, dhibiti mihemuko yako, dhibiti hasira zako, dhibiti vichochezi vyote vinavyoweza kukuondoa kwenye lengo mahususi au maombi. Dhibiti ile hali yako ambayo inaweza kukufanya ukakosana na watu, ukagombeza, ukaondoa usikivu uliopo kati yako na Mungu wako. Ukaondoa utulivu mzuri uliopo wa Mungu kusikiliza shida yako, ukaanza kugombana na watu wengine. Epuka mihemko yako binafsi. Epuka mihemko inaweza kukufanya uondoe usikivu kati yako na Mungu wako. Jambo jingine, soma neno. Unapokuwa umefunga ni muda wa kuongea na Mungu, ni muda wa kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu unapokuwa umefunga. Soma sana neno la Mungu. Ongea na Mungu kupitia maandiko yake pia. Tumia muda mwingi kusoma neno unapokuwa umefunga. Usinyong'onye kuwa imara. Si lazima mtu ajue kama umefunga. Unapofunga sio lazima mtu ajue kwamba umefunga. Onyesha ukakamavu wako wa kawaida. Onyesha hali yako ya kawaida, na sio kumwambia kila mtu kwamba swaumu imenikamata, hali bwana njaa. Hapana, unaharibu mahusiano yako na Mungu wako. Kuwa mkakamavu, muombe Mungu. Sio kila mtu ajue kwamba wewe umefunga. Asijue mtu, ujue wewe na Mungu wako. Isipokuwa wapo wale watu wa lazima ambao watajua tu, lakini sio lazima kila mtu ajue kwamba wewe umefunga. Jambo lingine, epuka mizaha. Unapokuwa umefunga, epuka mizaha. Maana uko kwenye wakati maalum, unaongea na mfalme, unaongea na Bwana wa mabwana, unaongea ni Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu. Epuka mizaha. Ongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako katika utulivu wa pekee, pasipo na mizaha. Kwa unapokuwa umefunga, epuka mizaha. Kingine, tenga sadaka yako nzuri. Zili kiwezekana, ile hela ambayo ungekula, ile milo uliyoiondoa ili uongee na Bwana, ichukue hiyo hela ifanye kuwa sadaka. Nitegemeo langu kwamba siku za Jumatano tunapokuwa tumefunga, siku zile ambazo tumekuwa tumefunga, sadaka ingekuwa nyingi kwa ajili ya wahitaji. Chakula kingekuwa kingi kwa ajili ya wahitaji. Tungekuwa tunatoa sadaka kwa ajili ya wahitaji. Mungu atusaidie, tujifunze namna ya kufunga mfungo ambao Mungu atasikia kilio chetu. Mfungo ambao Mungu ataona kwamba kweli hawa wananililia kwa dhati. Ndugu yangu, hebu katenge wakati wako. Hebu kaangalie namna gani umulilie Mungu kwa kufuata kile nilichokuelekeza. Mungu atajibu maombi yako. Kajielekeze kwa dhati kama nimefunga kumuomba Mungu. Kwa dhati kama naleta maombi yako kwangu. Mungu wangu, tumekuwa mara nyingi tukiomba visivyo, tukifunga visivyo, tukishinda njaa tunajiita tumefunga. Lakini sasa tukajifunze namna ya kufunga, tukajifunze namna ya kumlilia Mungu. Ndugu yangu, Mungu akusaidie na Mungu anisaidie kwamba tujue namna ya kumlilia, tujue namna ya kupeleka shida zetu kwake, tujue namna ya kumlilia Mungu wetu na apate kutusikia. Ninakuombea hayo na Mungu atusaidie. Ndugu yangu, tunapojifunza somo hili, basi tujaribu kutekeleza yale ambayo tumelekezana kwa kulingana na maandiko. Mungu akubariki sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni, ninakushukuru tena kwa somo hili la kutufundisha namna ya kukulilia, namna ya kufunga na kukuomba. Baba tusaidie. Tunapojitahidi kufunga kwa namna hii, tunapojitahidi kurekebisha mahusiano yetu kabla ya kufunga, kurekebisha mahusiano yetu na watu kabla ya kufunga, tunapojitahidi kwa yote hayo Baba, na kujua malengo ya kufunga na kuleta shida zetu kwako na namna ya kuishi tukiwa katika mfungo,
na namna ya kutoa hata sadaka kwa watu wengine. Babu katusaidie, babu katuponye, babu katuponye, na ukasikie shida zetu baba. Tunaomba haya na kushukuru ni katika jina Yesu Kristo, amina, amina. Mungu awabariki sana unaposikiza somo hili. Share na mtu mwingine ili amfahamu Mungu, ili afahamu namna ya kufunga. Na Mungu akubariki sana. Namba yangu ni 0767 42 83 11. Kama kuna kitu ambacho ungependa tu share, usisite kuwasiliana na mimi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kuna wakati unatamani uwepo wa Mungu karibu yako, kupata mahubiri, uweze kuwakaribisha kwenye Yesu, namna ya kumuomba Mungu, kualike wengine kwa sababu tunataka kuabudu na wewe, kumsifu na kuabudu. Karibu tumsifu na kumwimbia Mungu pamoja bila kupitwa na taarifa zote za gospel ulimwenguni. Hii ni Swahili Gospel.